Natamini uwepo wa Karim Mandonga, au sio? Na inakubaliwa hapa baada tu pana nafasi ya kuongea kama tutapewa fursa hiyo hapo. Huyu hapa ni Fadhili Kiabi katika red corner. DJ Ventie. Referee na mdogo hapa Aziz Uliza. Niko pre. Sawa, kila kitu kiko fresh na tuko tayari kuanza kushuhudia round ya kwanza dhidi ya mchezo huu hapa ambao tuko nao hapa ndani ya Kiabi pub siku ya leo. Love ya pili. Kama mbona utatibu hizi ulipokuwepo ilikuwa ni dhidi ya
Tunapokelea Fadhili Kiabi pamoja na Aziz Uliza. Mchezo ndio kama ipo umekamilika. Tunasubiri matokeo kutoka kwa chief judge cha wepo Farasa kutoka TPBC. Atupe matokeo yako vipi then baada ya leo ya mchezo ambao punde tunashuhudia hapa katika ulingo. Ni kwamba kwa mujibu baadhi ya mchezo ngumu unaonekana kwa mujibu wa chief judge asema mshindi wa pambano hili ni Aziz Uliza. KO. Knockout. Sasa